kidogo tena. Asanteni kwa kutupatia masaa yenu mtusikize. Nitaanza na kuintroduce MCA wa wodi hii wana Kenya, Victor Maina. Nafikiria ndugu yangu Wawero alimsahau sababu alikuwa bali kidogo. Sasa nikiendelea, tuko hapa kuomba kura zenu. Ndivyo wiki tatu zikipita, serikali ya Kenya iwe ni ya Azimio la Umoja. Hapa mnakaa makabila mengi. Azimio ni ya kuunganisha kila Mkenya, tuwahudumie bila kujali misingi ya kikabila, bila kujali hali yenu ya kiuchumi. Na mimi najua wakati huu Wakenya wako na shida. Gharama ya maisha iko juu sana. Bei ya unga iko juu sana. Mimi nawaomba kwa wakati huu, kinara wangu Raila Amolo Odinga hawezi akatoa amri. Anangojea hiyo kura yako, tumweke kwa kiti aweze kutoa amri ile itateremusha bei ya chakula na gharama ya maisha. Tumekubaliana. Mimi nawaomba tusigawanywe kura. Iko wengi wamekuja kuwaambia maneno matamu, lakini ni maneno tupu, ni ahadi ambazo hazitaweza kutimika. Ndivyo tuweze kutimiza ahadi zetu, lazima tulinde rasio mali ya Kenya. Kama pesa yetu yote itaporwa kuwekwa mifuko ya wachache, wajigambe ni matajiri na wanje wakimpatia pesa kidogo, ni kusema tutaendelea na maisha gumu. Ndivyo tuteremushe bei ya unga, tunahitaji pesa. Ndivyo tuwapatie matibabu, tunahitaji nini? Lazima tuhifadhi rasilimali kwa njia ya ukweli, ndivyo mpate ile mnatafuta. Nawauliza, mutapiga kura ya kubadilisha maisha yenu? Baba ndiye atamwambia kikapu yake iko na nini. Lakini najua iko ajira kwa vijana. Vijana mpo? Mpo? Mukiniona muone madhe. Na mahali iko madhe, shida ya vijana haiwezi ikasahaulika. Sisi tunajua mko na shida za ajira na mambo ingine mengi. Nitamuahidi nitakuwa karibu nanyi kama madhe wenu. Munieleze maneno na ingine mueleze baba. Na tukichukua hizo fikra zenu na zetu, yote yawezekana. Sasa nikimwambia Azimio tuseme inawezekana. Azimio! Ajira kwa vijana inawezekana. Maisha bora, bei poa ya chakula, haki kwa kila Mkenya inawezekana. Bila kupoteza wakati, wacha niite kinara wangu rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Raila Amolo Odinga. Na mama je? Baba amekuja. Mnafuraha. Amekuja kupiga mbiu mbiu la mgambo. Mbiu la mgambo ikilia kuna jambo iko. Kama kumepambauka. Kumekucha. Jogoo shawika mara tatu. Amukeni tuende kazi. Imebaki siku 24 peke yake. Wakenya wanaenda kwa debe. Je, mmejitayarisha? Mmeshaamua? Mimi nimekuja sio kuchosha nyinyi, ni mambo mengi zaidi. Najua nyinyi ni wasomi hapa. Mnaona televisheni. Mmejua sera zetu, sio?
sitaki kichezeni ina haya. Najua shida yenu hapa. Mimi ni Nairobi. Sio? Kwa mimi najua mambo ya soko hapa mnataka, sio? Najua mambo ya kituo ya matibabu. Dispensaries mnataka vile vile. Najua shida ya maji najua, sio? Sina shida ya maji. Ngine ya takataka. Sivyo? Haya yote mimi najua. Na sisi tuko na suluhu sawa sawa. Tena najua mambo ya shida ya vijana ya kazi. Ajira ya vijana, sio? Haya yote tutatua. Bei ya unga. Gharama ya maisha. Siko juu sana. Tutaangalia haya yote. Na nimesema sisi tunataka kukabiliana adui ya Wakenya wakubwa wanne. Ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Sawa sawa. Hawa maadui tutapigana nao kikamilifu. Sawa sawa. Ndio mimi nasema hapa nyinyi mnajua kazi. Sawa sawa. Kijana mmoja amenipatia viatu hapa. Unaona? Tunaona vile inang'ara hizi. Si nimevaa hii. Sitoi tena. Sitoi tena. Naenda nayo leo yote siku ya leo. Kuonyesha umaarufu ya watu wa Dagoreti. Najua watu wetu wako na skills. Hili mbaya nakosekana ni opportunity peke yake. Tutawapatia vijana wetu opportunities ya kuimarisha kazi yao na ujuzi yao. Sawa sawa. Ndio sababu nasema nataka tutembee pamoja. Mnakubali tutembee pamoja? Sasa kwa upande ujinga, tumetangaza kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary, okay, chuo kikuu, hakuna karo tena. Watoto watasoma bure, sawa sawa. Na wakimaliza masomo yao watapata ajira mizuri pale ambapo wameja kupata mshahara mzuri, kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Sio kazi ya kusukuma wilbaro. Nataka kusukuma wilbaro nyinyi. Nataka kusukuma wilbaro. Nakataa wilbaro. Ndipo mkataa wilbaro, nione mkono hapa. Hiyo wilbaro ipeleke Sugoi, sio? Pili, tumesema wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe, tunaanzisha hazina mpya pale ambapo vijana wanaweza kwenda kukopesha pesa na walipi chochote mpaka baada ya miaka saba. Sawa? Mnaunga mkono? Na wale jamii maskini pale ambapo hawana mapato yoyote watapata msaada kutoka kwa serikali. Inaitwa Social Protection Program. Tunaleta hapa shilingi 6,000 kila mwezi kwa jamii. Sawa? Naunga mkono. Na wale wamama ambao wana watoto na hawana mabwana. Single parent mothers. Sawa sawa. Mwingine bwana yake alifariki, amebaki ni watoto, yani mjane, sio? Mwingine walioona maisha yakawa mbaya wakawachana na bwana yake. Talaka, sio? Mwingine alidanganywa na kijana. Nakupenda sana, nitakuoa. Tuendelee kufanya kazi. Tukafanya kazi, mtoto ametoka, kijana ametoroka. Yeye ni ungwana kweli? Hawa mama wanahangaika sana. Hata watoto yao wanapata shida kwa elimu, sio? Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba na mama. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Mimi na mama Martha Karua tumekuja kwenu. Kura yenu mtatupatia sisi? Kura yenu mtatupatia sisi? Alama mjumbe hapa Dagoreti ya Azimio ni Dennis Waweru. Mtatupatia kura? Mama hapa, mama ya Nairobi
ni mama Esther Passeris, naona huyo senator Nairobi ni huyu huyu bwana Edwin Sifuna, alafu gavana wenu hapa, gavana hapa Polycarp Igade, mtu wapige kura na mshuka Mchita iko hapa, John Duo mshuka. Sawa sawa, tumeleana vizuri baba na mama, baba na mama, mtapiga kura ngapiga kura ni samnizi. Nataka nyinyi hapa mkubali kuwa wanajeshi wa baba. Mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Wangapi wako tayari kuwa wanajeshi wa baba? Mko na bunduki na risasi? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Mnazo? Mnazo? Wangapi wako nao nione mkono hapa? Basi tarehe 9 mwezi ujao alfajiri, baba kama mjeshi mkuu atatoa amri kwa jeshi lake, atapiga parapanda namna hii: jeshi get together, jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, vijana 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 fire. Kusukuma wilbaro. Mbaka kusukuma wilbaro nyinyi? Mbaka kusukuma wilbaro? Mekataa wilbaro? Angapi mekataa wilbaro nione kwa mkono hapa? Please, don't shoot me. Hello? Sasa, wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe, kijana, tafadhali kaeni kimya, kimya. Kimya kwanza, ngoja kwanza wewe. Ngoja. Tutaongea baadaye. Ngoja, ngoja tu. Ngoja tu. Wacha huyo kijana. Wacha mtoto mdivu.